Salamu alaikum, karibuni katika channel yetu ya Kunshiba's Kitchen. Leo tutakuwa na collaboration na wapishi wenzangu ambao mapishi ya Zanzibar. Yeye atawaletea Egyptian rice pudding pamoja na Juhi's Kitchen atawaletea red lantern soup. Mimi nitawaletea chakula cha South Africa maarufu kama Bobotie. Hii ni traditional food ya South Africa na hii collaboration ni ya vyakula vya Kiafrika. Tembelea katika page zetu za Instagram utapata kuona upishi wenzetu wengine tulioshirikiana katika kufanya collaboration hii ya vyakula vya Kiafrika. Bobotie inapikwa na nyama pamoja na juu inatiwa maziwa na mayai, ina wengine wanapika kwenye wanachanganya halafu wanatia ndani ya filo pastry, wengine hawatii, lakini traditional hasa haitiwi ndani ya filo pastry, lakini mimi nimefanya aina zote mbili kuonyesha jinsi gani inavyokuwa nzuri, na nimepika siku mbili mfululizo jinsi ilivyotamu na kutaka kujua testi inavyokuwa kwa aina tofauti nilizopika. Wali kawaida lazima upikwe wali wa manjano, wanakula na hii Bobotie. Vitu tutakavyoweza kufanyia Bobotie yetu, kuna vingine nimebadilisha kidogo. Hapa tuna curry leaf ambao unaweza kutumia fresh au kavu, pamoja na slices za mikate 6, lakini ukiwa nazo nene tumia 4 au 5, na nyama ya kusaga, vitunguu maji nimevikata vidogo vidogo, na spices zangu ni 6 hizo nimetumia, pamoja na carrot, thom na tangawizi, zabibu kavu, na pia nitawafafanulia sosi zao wanazotumia. Kawaida wanatumia sosi inayojulikana kama chatiny, ambayo traditional wanatumia kutia katika chakula hichi, lakini kama huna wanatumia apricot jam, lakini apricot jam ni too sweet kwangu mimi, kwa hiyo nimetumia hii pickle. Nao ni nzuri na utamu kwa mbali, na badala ya kutumia siki nyeupe nimetumia tamarind ukwaju. Na sasa tunataka kuroweka mikate yetu, nimetoa vile vikoko vya pembeni na nitaroweka katika maziwa. Takata vipande vidogo vidogo halafu tatia humo. Chakula hichi ni lazima moja ya spice ambayo lazima iwemo ni bizari ya manjano. Kwa hiyo nimeteleka mafuta baada ya kupata moto, nimetia vitunguu na kukaanga. Video nilipokuwa na record nime stop bila ya kujua, kwa hivyo wakati nakaanga na votia spice imekuwa haikurekodika, unaona hapo imekuja tayari nishatia, lakini nitaziorodhesha spices zote chini pamoja na kutia. Nimetia carrot na kuchanganya, na kama nilivyowaambia bizari ya manjano ni lazima, na nimetia na zile zabibu kavu. Najua watu tashangaa kuona zabibu kavu kutiwa hapo, lakini matunda haya makavu yakitiwa katika chakula yanatoka zikipata moto zinakuwa kama zinatoka juice na kuleta ladha nzuri sana katika chakula. Ni tamu sana, nilipotia mimi mwenyewe nimependa. Hapo sasa nimeshatia chumvi, nimetia ukwaju, na pia unaweza kutia ndimu kidogo, kwa sababu ukwaju nilotumia wa chupa kidogo una utamu, unaweza kutia ukwaju kama unataka ukali zaidi, pamoja na nimetumia zungu filfil kwa kutaka ikolee iwe na pilipili. Halafu sasa nimechuja yale maziwa, ule mkate nilikuwa nimeuroweka kwenye maziwa. Ile maziwa tutayatumia baadaye. Mkate uliposha maliza kuuchuja, nimetia katika ile nyama. Nyama nimeweka moto mdogo mdogo sasa. Nimemimina ule mkate nilikuwa nimeuroweka katika maziwa na kuchanganya. Tachanganya vizuri mpaka changanyike yote. Alafu tutazima jiko ili iweze kukaukia zaidi wakati iko pale pale kwenye jiko, lakini wakati ushazima. Sasa hapo nimechanganya vizuri kwanza mpaka ule mkate uchanganyike vizuri. Hapa tayari ushachanganyika wote, lazima jiko na kutayarisha vitu vyetu. Sasa hapa nina mayai manne, nitayapiga yote pamoja, halafu nitatia na yale maziwa nilikuwa nimeroekea mikate. Tapiga hivyo uzuri, halafu tamimina maziwa. Piga tena
ichanganyike, unaweza kutia chumvi zaidi. Hizi ni filo pastry nilotumia, lakini kama huna unaweza kutumia spring roll pastries, zile za kufanyia sambusa. Alafu vibakuli vangu nimevipaka siagi nilikuwa nimeiyayusha kidogo tu, napaka kama hivyo kwa brush. Alafu sasa utatoa filo pastry na kutia. Hii kuna mpishi mmoja wa South Africa, nitaweka linki yake chini, nimeona alivyofanya hii kutia filo pastry ambayo traditional hawatii, lakini mimi nimetaka kujaribu kuona wewe alivyofanya, na kaelezea ni nzuri na ni kweli ni nzuri sana. Nilipotia filo pastry imeleta test nyingine kwa, na mimi nawaonyesha. Na pia bila kutia filo pastry pia ni nzuri ukila na ule wali au ukila na salad, ni nzuri. Lakini hii nimefanya na mimi kutaka kujaribu, na mimi nawaonyesha. Kwa hiyo hapo unaweza kufanya kwa njia hii, kwa filo pastry ukatandaza ukatia, lakini kidogo na kwa ngumu wakati wa kuinua inabidi utumie hikma kidogo, au unaweza kukata sehemu nne kwa kila pastry yako, ukatia moja, ukatia mausiagi, kisha ukatia nyingine. Hapo ninatia imetoboka, lakini sio tatizo kwa sababu imebaki pande moja sijaumalizia. Kwa hiyo naumaliza hapo kwa juu na nitapaka tena siagi kwa juu ili ikae sawa. Kwa hiyo utaipangizia uzuri na kupata layer zako nzuri. Halafu sasa nimejaliza, utajaza, lakini utaacha kama nusu inchi kwenda juu ili tutupokuja kumimina lile ule mchanganyiko wa maziwa na mayai uweze kukaa hapo juu bila kumwagika. Kwa hiyo nimemaliza. Sasa hili bakuli langu nililipaka siagi pia ya ile niliyoyayusha, si lazima, lakini nimeipaka kwa sababu juu nikija kutia yale mayai yasije kuganda na bakuli ikawa tabu kuitoa. Kwa hiyo utaitandaza hivyo uzuri, tandazike vizuri. Halafu sasa tutamimina yale maziwa nilopiga na mayai, tamimina kwa juu. Nishamimina kwenye vibakuli, sasa namimina kwenye hili bakuli kubwa ambayo hasa bobote wanafanya kwenye bakuli kama hivi, na bakuli kubwa kama hivi, na ikisha poa inakatwa. Wengine ndio wanafanya kisasa kutia kwenye vibakuli au kutia na hiyo filo pastry. Halafu sasa hapo unatupia tupia zile curry leaf ambayo unaweza kutumia kavu au zilokuwa freshi. Na wakati wa kukaanga pia zinatiwa, na nitawaandikia kwa sababu tumeescape, hatukuweza kuvuta video wakati ule bahati mbaya. Lakini pia wakati wa kukaanga vitunguu inatiwa curry leaf. Kwa hiyo baada ya kupoa nimeikata, sasa tutaona ndani ilivyo. Naona nimeikata na nimetoa mapande, unapata mapande kama manane. Halafu nimepakua wali wangu wa manjano na kupamba kwa curry leaf ambayo fresh. Tayari chakula chetu ni kizuri, na test yake na kinanukia kwa vile kimetoa spicy nzuri na tofauti, yani na nyingi, basi kimezidi kunukia jiko zima na test pia ni nzuri. Hii ile ya filo pastry niliwaonyesha lotia kwenye bakuli, baada ya kupoa nimeitoa na kuweza kulia na chakula changu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Pia tunapatikana katika page zetu ya Facebook na Instagram kwa jina la queenshiba_kitchen. Shukran.